mchakato wa katiba mpya lazima tuanze huku mtandaoni, ili itakapofika siku rasmi ya kuanza kuidai hiyo katiba, tujue vitu vya kusimamia kuipata katiba yetu kwa faida yetu. Wanaotunyonya wanatumia sheria. Kwa hiyo walitengeneza sheria ambazo kwa kutumia hizo sheria wanatunyonya. Ndio maana ukizipinga hizo sheria wanakuchukua, wanakupeleka mahakamani. Na kazi ya mahakama ni kutafsiri sheria inasemaje. Nilitengeneza ile video yangu nikawaambia ardhi ya Watanzania sio ya Watanzania, bali bado ni ya mkoloni. Na nikawafafanulia vizuri kabisa. Unakwenda kununua ardhi, serikali ya sehemu husika, local government, haihusiki kwa 100%. Bali ni mtu anaitwa dalali au real estate agent ambaye amepewa kibali na serikali kuu ya nchi, ambayo hiyo serikali kuu ya nchi, weka kwenye mabano, ni mkoloni, kwenda kumuuzia individual ardhi. Sijui nilieleweka? Leo hii na hela yangu na kwenda Bagamoyo kununua ardhi. Anayenipeleka Bagamoyo ni agent, real estate agent ambaye amepewa kibali na serikali kuu. Serikali ya Bagamoyo kule Pwani haihusiki kwa 100%. Nikizulumiwa ndio serikali ya Bagamoyo inaanza kutafutwa. Ni upumbavu uliopitiliza. Badala ya mimi kwenda Bagamoyo na kukutana na serikali ya Bagamoyo ikaniuzia shamba au kunikodishia wherever, alafu nikajaza dokumenti zote zinazotakiwa, alafu zile dokumenti ndio serikali ya Bagamoyo ikaleta central government. Ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu mmiliki halisi wa ile sehemu ni serikali ya Bagamoyo Pwani. Wale locals wakisema hatukutaki wewe kwa mpango wako, lazima waheshimike. Sasa hiyo ilikuwa ni kwa upande wa ardhi. Sasa tuje kwenye mfumo wa makazi. 100% wa Tanzania, 100% Tanzania sio ya Watanzania. Nataka niongee kwa mifano, sitaki kuongea kwa ngonjera. Wanaonifuatilia nimeshawaambia mimi nakaa Kariakoo. Ndio sehemu niliokaa muda mwingi sana, zaidi ya miaka 10 na tangia nifike Dar es Salaam. Sasa Kariakoo Posta ni kipande ambacho kina utamaduni tofauti sana na hivi vipande vingine vya nje ya mji kama Mbagala, Kisemvule, Gongo la Mboto. Kariakoo iko tofauti sana. Japokuwa utofauti wake sio kwamba bado unamfavor Mtanzania, hapana. Bado unawafavor wenye nguvu. Kwa una nguvu tu, you can flip flop wherever you want. Unaweza kufanya jambo lolote ambalo kiali halisi litamdidimiza Mtanzania. Iko hivi. Kwa mara ya kwanza naenda kupanga, ndipo nikagundua kumbe Tanzania sio ya Watanzania. Niliokota namba ya dalali, nikampigia dalali, dalali akanichukua, akanipeleka kwenye nyumba husika. Tukaelewana, nikamlipa dalali, nikahamia. Ile sehemu nilikaa miezi 3. Sasa sikuipenda kwa sababu ya mazingira yake, lakini nilikuwa na haraka, kwa hiyo ikabidi nikae tu pale kwa ile miezi 3. Baada ya miezi 3 kuisha, nikahama. Sasa ule mchakato wa kuhama ndio nilivyovigundua. Kwanza nilipitisha kama siku kadhaa hivi. Yule mwenye nyumba akanipigia simu akaniambia tarehe za kulipa zimefika. Nikamwambia najua, subiri tutawasiliana. Baadaye nikaja kumpigia nikamwambia nahama. Yule mwenye nyumba akapanic. Akaniambia unijui wewe? Umepitisha siku ngapi? Nataka kodi yangu ya mwezi. Nikamwambia hamna shida. Nikamlipa kodi ya mwezi. Maana yake practically nikaa nimelipa kodi ya nilikaa pale miezi 4, japokuwa sikukaa miezi 4, nikahama. Swali linakuja, nimehamia ile sehemu na nimekaa miezi 3, sikuwahi kuijua local government. Mind you, namshukuru Mungu sikuwahi kupata tatizo lolote. Tengeneza picha hii kwenye kichwa chako kizuri. Ningeamua kuzozana na yule mwenye nyumba, wewe unafikiri ni kitu gani kingekuja pale? Kama sio local government, ni central government. Kumbuka kuhamia pale, mwenye nyumba sikuwahi kumjua, bali kulikuwa na kama msimamizi. Kwa sababu sehemu yenyewe ilikuwa ni kama hostel fulani, lakini sio hostel kwa sababu ni karibu na chuo. Sasa manake mwenye kile kiwanja aliona kama fursa kwamba kama kuna chuo hapa, ngoja nijenge nyumba ambayo wanachuo wanaweza wakaipangisha. Yaani ni mwenye shamba aliona fursa kulingana na aina ya biashara inayofanyika sehemu husika. Kwa hiyo akajiongeza. Kwa hiyo ndani ya ile sehemu nilikuwa nakaa kulikuwa na vijana wa chuo. Na kuna kitu nilijifunza kwao cha ajabu sana. Sasa wewe tengeneza picha. Nimekaa sehemu miezi 3. Sijui local government.
simjui mwenye nyumba, kisa tu nilikuwa na fedha. Sasa ningeamua kulianzisha pale kwamba sikulipi na naondoka, yule mwenye nyumba angenijazia mabouncer au angekuja na timu yake ya enforcement kushurutisha anachokitaka, pangekuwa na amani. Kwa nini? Hii ndiyo akili yangu ya kipumbavu. Kwa wale ambao mnaniona mimi mpumbavu, nimesha kubali kuhamia sehemu husika. Kwa nini mchakato wa kwenda kupanga usianzie kwenye local government? Kwa sababu yule ndio rais wa sehemu husika, na aniulize maswali ya kimsingi: majina yangu kamili, nilikozaliwa, kazi yangu. This is very important, very very important. Hata kama utaidanganya local government ni wewe, the basic questions must be asked by local government. Maswali ya kimsingi lazima yaulizwe na local government. Ulizaliwa wapi? Yani, na sio unaulizwa kwa mdomo, ni fomu unaijaza, unahamia umetoka wapi. Sasa hii ndio akili yangu mpya wakati tunaelekea kwenye mchakato wa katiba mpya. Kwanza, hawa madalali plus ujumlisha na real estate ni mashetani au ni maagenti wa Lucifer katika kutuvuruga tu maisha yetu. Yani hawa, kumbuka, hawa ni maagenti wa mkoloni. Kazi wanayoifanya haipo kisheria. Mtu atasema ipo kisheria. Ipo kisheria kwa sababu si wamehalalishiwa na mkoloni. Siwezi kwenda kupanga au kununua shamba nipelekwe na dalali au real estate agent. Kila rais wa mtaa wake lazima awe, dunia imeshakuwa nyepesi, awe na hizo social media kama hao madalali walizonazo, wawe wanaweka vitu vyao wanavyoviuza. Kwa mfano, nisikilize kwa makini. Mimi na nyumba yangu nimejenga ghorofa 10 wherever, iko Masaki. Nimeamua kuipangisha labda $300 apartment yangu, na kwenda kwa local government, naipiga picha vivutio vyangu vyote, na kwenda kwenye ofisi ya local government na submit zile picha, a post ndani ya Msasani au Masaki, kuna apartment hii inakodishwa kwa fedha hizi. Mimi nimeipenda ile apartment, ninapanda na kwenda kwenye ofisi ya local government, bana, mimi ndo nataka kupangisha kwenye hiyo apartment, nimezipenda. Wewe unaitwa nani bwana? Nani bwana? Emmanuel Steven Moshi. Unahamia kutoka wapi? Nilikuwa naishi Kariakoo. Unajishughulisha na nini? Hii na hii na hii. Basic question: ulizaliwa wapi? Yani hizo ni vitu muhimu. Kwa nini matatizo yakitokea ndio loko inaanza kutafutwa? Yani swali langu ni, kwa nini matatizo yakishatokea a certain area, sehemu fulani, serikali ya sehemu fulani ndio inatafutwa, lakini katika mchakato wa kutengeneza matatizo serikali ya sehemu husika huwa haishirikishwi? Tuwe na akili kubwa, usiwe na hizi akili za kimatope matope. Tuendelee na story. Nikalipa, nikaondoka, nikahamia sehemu nyingine. Hiyo sehemu nyingine nilipataje? Kwenye Instagram, kwenye hizi akaunti za madalali. Nikaiona nyumba, nikaipenda, nikamtafuta, nikamfuata, nikafika kwa dalali, nikamlipa dalali, akanipeleka sehemu husika, nikalipa kila kitu, nikahamia. No communication na local government, sijui local government. Sasa kuna kitu cha ajabu kilitokea siku ya kwanza kabisa nalala kwenye nyumba mpya. Cha ajabu kabisa. Hii nyumba niliyohamia, kwanza dalali nilimpa condition: sitaki sehemu yenye watu wengi, nataka utulivu. Akaniambia sawa, kuna sehemu nitakupeleka hakuna wapangaji wengi, wewe ndio mpangaji wa pili, kwa hiyo hakuna kelele. Nikamwambia sawa. Kaenda, nikapenda, nikahamia. Usiku wangu wa kwanza nalala. Asubuhi mimi na tabia nikiamka naanza kusoma vitu mbalimbali. Kama mnavyojua mimi ni mwalimu, kwa lazima nisome, niandae kipindi kama kawaida. Saa 2 nimekaa mezani kwangu na soma vitu vyangu, nasikia geti linagongwa. Kama kawaida mimi sina appointment na mtu, kwa hiyo sihusiki na huko nje. Nikitoka labda nimeenda kula, nimeenda mjini, mambo yangu binafsi, sina communication na mtu yote. Geti linagongwa, wahusika wakafunguliwa, wakaingia. Nasikia tu kelele, mwanamke anaongea na simu kama kuna mtu anamuelekeza jambo. Baadaye mtu mmoja akazunguka kwa nyuma ya dirisha langu, akasema, mwanaume sasa, akasema huyu huku. Ikabidi nitoke niende kwenye mlango wangu. Nikakuta walikuwa wameshaanza process za kufungua mlango wangu mimi. Walifungua tu grill ambalo niliacha wazi, sikulilock. Kwa hiyo ulikuwa ni bado mlango.
Yule mwanamke alikuwa na wanaume wawili mabouncer wenye nguvu. Sasa baada yule mwanamke kuniona akaanza kuapologize, kuniomba msamaha. Samahani bana, samahani sio wewe. Tusamee sana mzee. Basi wakaondoka. Sasa tengeneza picha hii. Huyu mwanamke alikuwa na mabouncer wawili, sijui wanamtafuta nani, wamekuja kwangu kwa misinformation, taarifa zilikuwa sio sahihi, lakini lengo lao lilikuwa ni kuniteka mimi, ambayo ilikuwa lengo sio mimi, yani kumteka mtu. Sasa sijui ni nani. Sasa tengeneza picha, kwa taarifa alizokuwa nazo yule mama wakaniteka mimi. Kumbuka mimi ndo siku ya kwanza nimelala kwenye nyumba mpya. Sasa unganisha doti, wangeniteka, wangenipeleka wapi? Kuna mtu atakuwa anauliza, huyo jirani yangu mimi ndo siku ya kwanza nalala pale, ananijua mimi? Hatujuani. Mtu kaja na watu wawili mabouncer kwa ajili ya kumteka mtu. Haya ndo yale ndo maana mimi nakemeaga sana, hamuelewagi. Mwisho wa siku akakuta sio mimi. Kwa nini katika process za mimi kuhamia sehemu mpya nisiende local government nikatoa maelezo yangu ya msingi, nikakodishwa nyumba na local government ambayo inanijua mimi nje ndani, mimi ni fundi, mimi ni wherever, kwamba kama huyo mtekaji sasa ambaye alikuwa anakwenda kumteka mtu wake anapita local government, anasema bana, nina shida na mtu fulani ambaye anaishi sehemu yako, naomba kibali chako cha kwenda kumkamata. Sijui unaelewa Tanzania ninachokiongea hivi? Sijui mwenye akili kubwa sijui anaelewa. Yani absolutely nilikuwa natekwa. Yaani kuna utekaji mwingine mnafikiri ni wa kisiasa, kumbe ni wa makosa ya mfumo wa maisha ambao hatujauandika sisi. Haiwezekani kwenda kupanga ukapelekwa na dalali. Haiwezekani kwenda kununua shamba ukapelekwa na dalali. Dalali ni nani? Watanzania, tunakwenda kwenye katiba mpya. Hii nchi yetu hatujaikomboa kwa 100% kutoka kwa mkoloni. Ninachokiongea wenye akili kubwa ndo wananielewa. Hawa wazee wa kijiweni ambao naishi nao kila siku, wengine hata kuandika jina lao hawajui. Wengine walifika sijui form 4 wakapata division 1 ya 7, hawajui waifanyie nini. Ndo wanakuja kwenye comment wanaandika ujinga, na wajua sana, naishi na nyie sana nyie. Kariakoo tunakutana sana. Uliambiwa faulu darasani, kumbe ulichokuwa unafaulu ni elimu ya kwenda kujiuza Marekani. Sasa jiuze hapa Bongo. Watanzania, tunahitaji mchakato wa kuimiliki nchi yetu. Nyie local government, na wapa hii ni yenu, mwanze kuitekeleza sasa hivi. Andaa fomu za mtu anayekuja kupanga sehemu yako. Huo wigo wa madalali, na wapa hii, mnaweza mkai-execute. Mimi nimejenga nyumba yangu, hata kama na nyumba na kodisha ya vyumba vya 30,000 na vipiga picha kila mtaa wa Pemba. Andaeni akaunti yenu ya Instagram, jazeni vivutio vyenu mnavyoviuza. Kama mna magodown mnakodisha, kama mna apartment hapo Pemba mnazikodisha. Zinatakiwa hizo taarifa ziwe kwenye ofisi ya serikali ya mtaa wa Pemba. Biashara yoyote ya real estate inatakiwa iendeshwe na serikali ya mtaa wa Pemba. Biashara yoyote ya real estate inatakiwa ifanywe na serikali ya mtaa wa Narung'ombe, mtaa wa Msimbazi. Yaani hizo serikali za nini? Alafu tukishapata matatizo, sasa dalali anavyoforce kutuibia, ambapo dalali anashirikiana na mkoloni ambao ni serikali kuu, ndio serikali ya mtaa inakuja na kwa kimya, kwa sababu haikushirikishwa. Niliporwa hela yangu ya mwezi mzima. Kizuri nilikuwa nayo, lakini tengeneza picha, ule mchakato wa kupanga ilikuwa ni serikali ya mtaa ili nipangisha ile sehemu ya kwanza. Sisi ni Watanzania. Kibinadamu kweli nimepitisha sijui siku 2. Yule rais wa serikali ya mtaa wangu asingeniambia nilipe pesa ya mwezi mzima ambao sijakaa. Kibinadamu kabisa. Na hata kama ningeamua kukataa, sina hiyo fedha, nika-escalate kabisa serikalini, serikali bado ingekuwa upande wangu. It's okay, huyu anatafuta sehemu nyingine ataondoka. Si atakuachia nyumba yako. Lakini kizuri nilikuwa na fedha, nikaona nisilete shari kubwa. Nikaamua kulipa ile hela kuepusha shari. Lakini practically speaking, kama mchakato wa kupanga ningeufanya na local government, local ingenitetea, ningemwambia tu local, nataka nihame hapa uliponipangisha, lakini nivumilie kama siku 5 au hata wiki nitaondoka. Local angenielewa. Lakini nimeshamalizana na dalali ameshaondoka. Dalali ni watu wa kijiweni tu, hawana kazi. Na hawana kazi kwa sababu ya mfumo wetu wa maisha. Ndio unakuja pale. To reignite JKT amsho watu wakafanye kazi. Sio kwamba watu hawataki kufanya kazi. Kuna video nitawachezea hapo mwishoni ya EPM anasema vijana wanapenda kujiuza sijui ni nini. Hakuna mtu hataki kufanya kazi. Shida ni
unavuna unakwenda kuuza wapi? JKT itatengenezea market ya kuuza bidhaa. Niendelee na somo langu. Serikali za vijiji, serikali za mitaa huku mjini ndizo zinatakiwa zifanye biashara ya real estate. Kupanga mashamba, go down, everything in between inayohusiana na real estate. Kwa sababu wewe ndio mmiliki wa sehemu husika, wewe rais wa sehemu husika. Nimekoswa kutekwa mimi. Uzembe mkubwa, mfumo na utaratibu wa maisha ambao central government, serikali kuu ambayo inafuata mila na desturi za mkoloni, ndio inayotumia kutuongoza sisi wa Tanzania. Nyie local government, andaeni form za mtu anayehamia hapo kwenu, na hata mtu akitaka kuhama lazima apate kibali cha kutoka. Yaani tutapunguza uhalifu kiasi gani kwamba mimi nahama hapa nilipo, naenda local, ananisainia kwamba huyu mtu anahama, ametoka kwangu, anahamia sehemu nyingine. Ina sound vipi hivyo vizuri? Zile basic information, taarifa muhimu za msingi za mtu lazima local awe nazo. Wewe umezaliwa wapi? Moshi, Kibosho, Umbwe? Unajishughulisha na nini hapa mjini? Fundi. Hivyo umeoa hujaoa? Hapana, sijaoa. Hizo lazima. Hata kwenye medical kawaida unasumbuliwaga na magonjwa gani? Wale ambao tumeshawahi kwenda magerezani huko, kuna maswali bwana jela anakuuliza. Likitokea la kutokea ajue anakupeleka wapi, anakusaidiaje. Zile taarifa za kisegerea ambazo unampa bwana jela kwamba likitokea la kutokea anakusaidiaje. Kwa nini tunapokwenda kupanga ile fomu isiwepo? Nyie serikali za mitaa, nawapa njia ya kupata fedha. Ile pesa ya mwezi ninayotoa kwa dalali natakiwa nikupe wewe. Nimekwenda kupanga sehemu, chumba ni 20,000. Siku 20,000 ya kwanza ya dalali natakiwa nikupe wewe. Tafuta kijana wa IT, kama wewe hujui kutumia kompyuta, vijana wa IT wako wengi tu. Wewe mzee wa local government, tafuta biashara zako zote zilizo kwenye sehemu yako, zijaze pale. Kimara mtaa fulani, mwenyekiti wa mtaa wa Kimara bla bla bla, hapa kwangu kuna vyumba vya 20,000, unaviweka pale. Vyumba vya 30,000 navyo, vyumba vya 200,000 navyo, vyumba vya 500,000 navyo, vyumba vya 1,000,000 navyo. Alafu kingine, hawa dalali kazi yao ni kutafuta vile vitu vya bei ili wao wanapata pesa nyingi. Wengine hatuna hizo hela nyingi. Sasa je, kama mimi nataka chumba cha 30,000, dalali hawashirikagi navyo. Wao wanataka vyumba vya 1,000,000, 500,000, 600,000. Kuanzia sasa, nyie local government, teknolojia imekuja kurahisisha na kupunguza haya matatizo yasio na msingi. Kwa hiyo hao madalali waliojiajiri kwenye vitu ambavyo literally wanasaidiana na mkoloni kutuibia sisi. Alafu kingine, nije hapo kwa madalali. Na rafiki yangu dalali nitamleta, atakuja kuelezea jinsi gani madalali ni mashetani. Iko hivi, wewe ni mwenye nyumba, una nyumba yako unataka uipangishe 50,000. Wewe umeamua tu kibinadamu naipangisha nyumba yangu 50,000. Lakini katika soko la madalali ile nyumba thamani yake ni laki. Lakini wewe ukitaka laki, unataka utoe sadaka. Unajua real estate ni biashara ya sadaka. Siwezi kuwa na bilioni 10 sasa hivi au bilioni 100 nikaingiza kwenye apartment na mashamba eti nataka nipate faida leo hii. Ni uongo. Unapokuwa na hela nyingi umeamua kuingia kwenye nyumba za kupanga na mashamba, wewe unatoa sadaka kwa watu. Yaani ukiwa na hela kubwa, let's say mimi na bilioni 100 nikajenga nyumba nyingi tu, mimi nataka service charge na pesa ya kudururiza ili tujenge nyingine. Sihitaji eti nipate milioni 200, bilioni 200 bado naishi. Sijui inaeleweka. Kuna watu wanapeanaga hizi elimu za kijinga mtandaoni kuhusiana na real estate. Ukishafika level ya kuingia kwenye real estate, huko ndo unakotoa sadaka sasa. Umejenga nyumba ambayo thamani yake unaweza kuona hata unaweza kupangisha watu 700,000, 800,000. Unaambia wewe nigie 200,000 hapo, ingia na mwanao muishi sehemu nzuri. Unapiga sadaka ni kuwapelekea hao jamaa wanunue mandege, au wachungaji wenu huko kama kanisani wanunue mandege na masuti ya. Kuna mchungaji mmoja alikuwa anajibragi kwa waumini wake, amevaa saa ya $800. Saa ya mkononi $800. Yaani hao wachungaji wanalaana hawa. Kwa hiyo nyie serikali za mitaa, nyie ndio mnaohusika na biashara za real estate, kupanga, kupangisha mashamba ni nyie na sio dalali. Dalali ni mtu wakati wa mkoloni. Ndio maana wanapenda kuongeza bei tu. Hapa hii nyumba sio 50,000, hii nyumba laki. Na kweli anaenda anampata mtu laki. Kumbe kulikuwa na mtu ana 50,000 yake anapenda akae sehemu nzuri. Utekaji pia unarahisishwa na mfumo wa kidalali. Alafu mimi na kitu kimoja, nikiwa naongea
sometime nakuwa na visentensi vya Kiingereza hivi. Sasa mimi muonekano wangu ni mchafu, si mjinga. Sasa kuna watu wanapenda kunilinki kwamba wewe sio Mtanzania. Simply sina muonekano wa kupendeza. Alafu lugha yangu sio Kiswahili kilichonyooka. Kwa wanahisi kama vile like wewe umezaliwa wapi? Kilimanjaro, utakuwa Mkenya wewe. Mbona ongea Kiswahili kizuri? You see? So tunahitaji local government authority kuanza kupunguza haya matatizo yanayotengenezwa na central government. Na central government imekumbatia haya matatizo kwa ajili ya wachache kufaidika. Sawa? Mimi nimekosoa kutekwa kwa sababu ya mistake ya sheria za kupangisha ambazo mnamalizana dalali tu. Mpaka leo hii na mwezi wa ngapi sijui local government, mpaka sasa hivi sijui local government yangu. What is stupid. Pale nilipotoka, nirudi pale nilipotoka ambapo nililipa mwezi mmoja ambao sikukaa. Ile sehemu ilikuwa wanakaa wanachuo wengi sana. Kama mnavyojua, wanachuo ni binadamu wanaoishi sayari nyingine, especially hawa watoto wa kike. Yaani kukaa kwangu pale miezi mitatu kuna kitu nilijifunza. Yaani hakika nyinyi wanawake wa chuo ni binadamu ambao hamuishi sayari ya duniani. Story zao, the way wanavyo mix wanaume. Sasa tengeneza picha, kwa sababu wanachuo wanauawaga yani wanauawa kama kuku kwa sababu ya tabia zao kuchanganya wanaume. Na ile sehemu ilikuwa very open. Kila mtu anaingia tu, yani watu tofauti. Yani iko wazi, uhuru mkubwa, kwa sababu ile ni nyumba ya mtu ameamua kuifanya vile. Kwa hiyo haihusiani na chuo. Lakini majority wengi pale ni wanachuo. Nadhani unanielewa. Kwa wale dada zetu, wale watoto wa kike pale kwa zile tabia zao, imetokea mtoto wa kike amewachanganya wanaume wawili, wamekuja wamekutana pale, limetokea la kutokea. Yani mtu anapigwa kisu, anafanywa anavyofanywa really quick. Yani ile kuna vitu nilijifunza pale ambavyo kiali halisi. Alafu kingine, tengeneza picha hii. Labda mimi nilikwenda pale kukusanya taarifa fulani. Yani kuna mazingira ya upangishaji au wa real estate ambao unamtengenezea, yani unaweza ukainunua ardhi ya Tanzania hata kama wewe sio Mtanzania. Hata huyu rafiki yangu nitakayowaleta mje mumsikilize, anapenda sana kutafuta madiaspora kwenye masuala ya kununua ardhi. Wanafikiri diaspora wote wana pesa, kisa wako Marekani, wako Canada. Huko Canada, Marekani kuna watu wana pesa, wanatafuta pa kuwekeza. Kwa hiyo wanaorganize na hao madiaspora wenu, wanakuja kununua ardhi ya Watanzania. Like sijui unanielewa, mtu yuko pale Marekani labda ana $10,000 yake anatafuta pa kuwekeza. Anakutana na Mtanzania pale, anamwambia wewe twende Bongo, ardhi ipo nzuri somewhere. Anakuja Mbongo ana $10,000, kumbe ile $10,000 sio ya yule Mbongo. Kuna BlackRock yuko Marekani kule anamoperate. Sijui unaelewa. Unafikiri kwa nini wazungu walitengeneza hiyo kwamba ukitoka central government kuna dalali ardhi umemiliki? Sio unakwenda kwa locals unampa mchanganuo local government, akikubali au akikataa centralize kwa kulazimisha. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Wanaotunyonya wametengeneza sheria. Ukizigusa hizo sheria wanakupeleka mahakamani. Kazi ya mahakama ni nini? Ni kusimamia sheria ambazo zimeshaandikwa. Tunahitaji nini? Real estate business lazima ifanywe na local government, kwa sababu local government ndo wa Tanzania halisi. Msingi wa nyumba yote ukiwa dhaifu lazima nyumba idondoke. Msingi wa taifa imara ni local government imara, na sio central government imara. Ukiwa na central government imara, locals ambazo sio imara, unakuwa kama Marekani. Uhalifu, mabunduki, manini, yani hivyo. China nguvu kubwa imewekezwa kwenye locals. Ndio maana yule Marekani anatembea kule China, haoni mapolisi, haoni nini, anaona usalama tu. Kwa sababu tayari locals ndio wanao maintain sheria na kanuni ambazo zinamfavor kila local. Lakini central government imetengeneza muswada ambao unawafaidisha watu wako New York na Brussels, Belgiji. Si ndio haya maugomvi ya sijui Ngorongoro huko, sijui Wamasai wamefukuzwa. Je, huyo amekwenda kuwekeza Ngorongoro, angekwenda locals akatoa mchangano wake kwa locals wakasema no, this does not benefit our local people, so get out of here, talk up, kungekuwa na ule gomvi. Lakini BlackRock, huyo Marekani sijui Mwingereza sijui wa nani, amekwenda central inampa Ngorongoro. Si ndio maana unaona tunagombana? Real estate business must start in local government ndio iende central na local wasipoelewana
Kazi ya local ni kuorganize local people. Yani agent wa local, agent wa central awe local. Kwa sasa agent wa central ni dalali, ambaye dalali anaweza kama mtu yote, hata BlackRock huko Marekani anaweza akaja hapa akaanzisha ofisi yake ya kidalali. Kuna makampuni ya kidalali hapa nchini ambayo sio ya Watanzania, au hujui? Yani kuna watu wanaidalalia Tanzania sio wa Tanzania. Wote mnajua. It's very dangerous. Nyie local government, anzisheni akaunti zenu za Instagram, mwe mnaweka post ya biashara zenu za sehemu husika. Andaeni form za taarifa za kimsingi za mtu anayehamia kwenu, na muokote taarifa muhimu. Alizaliwa wapi, anajihusisha na nini. Hivyo hivyo hata mtu akiwa anahama awe na ile discharge information, dispatch kabisa, official dispatch letter kutoka kwa loko yake na anahamia kwingine. Tupunguze uhalifu usio na maana. Mimi ningetekwa simply kwa sababu ya ujinga wa sheria za nchi ambazo hazimlindi Mtanzania wa kawaida. That's true. We need to change this. Tunaanza mchakato wa katiba mpya mtandaoni. Tuanze kuhamasishana vitu vya kusimamia. Wanaotutawala wameshika mpini. Tusipoteze muda kupambania kuhamisha ule umiliki wa ule mpini kwa chama kingine. Sisi tupiganie kukamata ule mpini kwa usalama wetu. Mpini ni nini? Ardhi yetu. Tunataka umiliki wa 100% wa ardhi yetu. Watanzania, serikali ya nchi imara nguvu yake inaanzia kule kwenye locals. Kama ilivyo, jengo refu limeshikiliwa na msingi mzito uliochimbiwa chini. Jengo refu sio yale unayoyaona kwa macho. Msingi ukifeli, jengo linadondoka. Watanzania, tumeshaanza mchakato wa katiba mpya. Tuanze kuambizana vitu vya kuja kusimamia tukianza huo mchakato rasmi. Share kwa mwenzako, mdiscuss nilichokisema. Je, Watanzania wanaimiliki nchi yao kwa 100%? Kama ukitaka ardhi unaenda kwa dalali. Kama ukienda kupanga tu unamalizana na dalali. Loko za kujui. Elimika, usiwe msomi.